Tumemaliza siku ya kwanza vizuri kabisa ya Mbeya Tulia Marathon. Of course leo zilikuwa ni mbio za ndani na kuna vibe ya kutosha kabisa. Ni tarehe 10 na tarehe 11, leo ni tarehe 10. Of course niko na mratibu wa Mbeya Tulia Marathon. Madam, kwema? Kwema kabisa. Salama kabisa. Salama kabisa. Hebu tupe picha halisi ya siku ya kwanza leo. Ni namna gani ambapo mambo yameenda? Kwa kweli kwa siku ya leo tumshukuru Mungu, tumemaliza mbio yetu vizuri na washiriki wameweza kushiriki vizuri, wamemaliza, hakuna majeruhi wala hakuna nini, hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunasubiri siku ya kesho tumalizie hii burudani yetu kwa salama na salama na salimini. Ndio. Utofauti wa mbio hizi za mwaka 2024 na mbio za miaka ya nyuma ni upi? Utofauti ni mkubwa. Kwanza mbio zetu za mwaka huu zipo kivibe sana. Zipo kiburudani. Kama unavyosikia watu wanaburudika. Watu wana enjoy nyama choma, muziki, kukimbia, unapata pesa. Kwa hiyo ni raha tupu. Sasa kikubwa wetu tuzungumzie swala zima la kuhusiana na marathon hii. Marathon nyingi hazina mbio za ndani. Maona bwana, lakini Mbeya Tulia Marathon kumekuwa kuna mbio za ndani za kutosha kila mwaka. Tunajivunia nini? Kwa mbio hii tunajivunia. Kwanza tumpongeze mbunge wetu, rais wa mabunge, Dr. Tulia Ackson, kwa kutuwekea mbio hii wana Mbeya. Mbeya ni kitovu cha wachezaji. Wachezaji wengi wametoka hapa ambao wameweka rekodi zao na wana background nzuri kwenye michezo. Si kwa kuimba, si kwa football, si kwa riadha. Lakini tunazungumzia sana mchezo wa riadha. Umetoa wachezaji wengi kutoka Mbeya. Na wengi wameweza kuwakilisha mkoa pamoja na taifa. Kwa hiyo mheshimiwa aliona kuweka mbio za ndani ni tunu nzuri kwa jiji la Mbeya. Kwa hiyo watu wa Mbeya tuienzi kitu kwa sababu wameweza kututhamini na kutujali, kutuwekea mbio ambayo imeweza kutoa wanariadha wengi wanaoweza walioweza kuweka rekodi kwa kutumia mchezo ya ndani. Okay, sasa tuzungumzie mbio ambazo zitafanyika kesho tarehe 11. Of course ni mbio za nje. Ni namna gani ambavyo tupate picha halisi ya kesho itakavyokuwa? Kesho napo itakuwa ni moto. Kwa sababu tuna magari yatakayokuwa yanaongoza kwa time zinaonyesha ni barabara tu baada kama haya. Kwa hiyo mbio ya kesho ni moto. Tutakuwa na kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Kwa hiyo watu wote waliojiandikisha kwa ajili ya mashindano haya wajiandae kuwa na usalama wa kutosha. Na mbio itakuwa nzuri na washiriki tunaomba wacheze kwa fair. Una nini cha kuambia sasa wakazi wa Mbeya na Tanzania kiujumla kuhusiana na Mbeya Tulia Marathon? Unasema? Una nini cha kuambia watu wa Mbeya na washiriki wa Mbeya Tulia Marathon siku ya kesho? Wananchi wa Mbeya waje kujumuika na hili vibe. Waje waone, waje wapate connection kwa sababu kuna nchi mbalimbali hapa zipo. Kwa hiyo waje wapate connection, waje waenjoy. Kama unavyoona ndugu mtangazaji, kuna vitu vingi vya burudani hapa. Waende wapi sasa? Watoke wapi? Tayari mheshimiwa kishawawekea mahali pa kutoka. Waje. Basi sawa. Mimi nimefurahi sana kupata story na wewe. Of course ni Mbeya Tulia Marathon day 1 tumeimaliza vizuri kabisa. Tukutane kesho tarehe 11. Ni mbio za nje. Lakini vile vile burudani kibao. Usisahau kwamba mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Hapa ni Mbeya na nipaubie kabisa. Tuendelee kukutana kuenjoy Mbeya Tulia Marathon 2024. Tunaboresha miundombinu ya elimu na afya na msimu huu ni kiburudani zaidi. Upo? Yeah.